Hola. Naam, karibu sana. Hii ni Lili Media, same sahihi ya wewe kujipatia story mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Sasa habari kubwa leo ni kuwa Mbowe Apata pigo, baba yake mdogo amefariki dunia. Mzee Manase alifayo Mbowe, baba mdogo wa mwenyekiti wa chama cha chadema Freman Mbowe amefariki dunia asubuhi ya leo Julai 24 katika hospitali ya Machame aliyokuwa akipatiwa matibabu. Hayo yamethibitishwa na James Mbowe, mtoto wa Freman. Manase alifayo Mbowe, baba mdogo wa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Freman Mbowe amefariki dunia asubuhi ya leo Ijumaa Ijumaa 23 katika hospitali ya Machame mkoani Kilimanjaro alipokuwa anapatiwa matibabu. Taarifa ya kifo hicho imetolewa na James, mtoto wa Freman Mbowe, ambaye amesema mzee Mbowe alishtushwa baada ya kusikia tuhuma za kupanga njama za ugaidi zinazomkabili mwanae. Pia James amesema babu yake huyo alifariki dunia akipatiwa msaada wa kupumua kwa kutumia mashine ya oxygen hospitalini hapo, lakini asubuhi akiendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo amefariki dunia. James amesema taratibu za mazishi yake zitatangazwa baada ya familia kukutana. Amesema enzi za uhai wake babu yake huyo aliwahi kufanya kazi serikalini ikiwemo ofisi ya rais. Ameacha watoto watano, wa kike mmoja na wa kiume wanne. Kifo hicho ni pigo jingine kwa Mbowe, ambaye tangu usiku wa kuamkia juzi Jumatano tarehe 21 Julai 2021 amekuwa mikononi mwa jeshi la polisi. Mbowe na wenzake 11 walikamatwa wakiwa katika hosteli ya Kingdom jijini Mwanza walipokwenda kwa ajili ya kukusanya kongamano la kudai katiba mpya. Hata hivyo, kongamano hilo halikufanyika kutokana na kutiwa mbaroni. Wakati wenzake 11 wakibaki Mwanza, Mbowe alisafirishwa hadi Dar es Salaam ambapo polisi walikwenda kufanya upekuzi nyumbani kwake Mikocheni siku ya Alhamisi. Jeshi la polisi Tanzania lilisema linamshikilia Mbowe kwa tuhuma za kupanga njama za mauaji ya viongozi wa serikali na kosa la ugaidi. Huu ni msiba wa pili kumkuta Mbowe ndani ya wiki chache baada ya kaka yake Charles Mbowe kufariki dunia tarehe 8 Julai 2021 na mwili wake kuzikwa nyumbani kwao Machame mkoani Kilimanjaro tarehe 12 Julai 2021. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata kutoka kule Machame, ambapo kiongozi mkubwa wa kambi ya upinzani, kiongozi mkubwa wa chama cha demokrasia na maendeleo, na pia ni mwenyekiti wa chama hicho, ndugu Freman Mbowe, ambaye ameweza kupata msiba wa babake mdogo ambaye ameweza kufariki kwa mshtuko baada ya kupata taarifa kuwa mwanae anakabiliwa na makosa ya mauaji na ugaidi, ambapo alikuwa hospitalini akiendelea na matibabu, lakini baada ya kupata taarifa hizo aliweza kupata mshtuko na kuweza kufariki dunia. Kifo hicho kimeweza kuthibitishwa na mtoto wa Mbowe ambaye anaitwa James Mbowe. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe, like na comment na kushare video zetu. Tukutane katika wakati mwingine. Bye bye.